kweli nimepata nafasi ya kuhudumu na Mama Jenista Mhagama ndani ya wizara moja kwa miaka 5, na katika muda wote ambao tulifanya kazi pamoja, Mama Jenista Mhagama hakuwa na sikukuu. Alipenda sana kufanya kazi, na hii tufanye pia na sisi wasaidizi wake tuweze kufanya kazi kama ambavyo anafanya yeye. Alikuwa hana sikukuu, alikuwa hana Jumapili. Lakini jambo la pili, hakuwa mchoyo wa maarifa. Mama Jenista Mhagama, kwa wote ambao tulikuwa wasaidizi wake, kama kuna jambo la kujifunza kupitia yeye, alikuwa yuko tayari kutufundisha na hakuwa na changamoto yoyote katika eneo hilo. Jambo la tatu ni la ibada. Mama huyu alipenda sana ibada. Kwenye mkoba wake alikuwa hawezi kutembea bila kuwa na rozari, na alikuwa anasali sana rozari. Lakini katika siku 365 naamini kama siku zitakuwa nyingi zitaweza kuzidi 60 ambazo atakuwa hakufunga, lakini alikuwa anafunga kila siku kuanzia Januari mpaka Disemba, akifunga kiimani. Lakini lingine kubwa, mama huyu alikuwa ni mlezi. Alikuwa ni mlezi na alikuwa na upendo mkubwa sana. Tukio ambalo siwezi kulisahau, nakumbuka siku moja ndo nikiwa naingia mara ya kwanza kuwa naibu waziri na kwenda kujibu swali bungeni. Nilikuwa na maswali 3 siku hiyo. Nikayabana maswali yote 3 na paper clip. Nikasoma maswali 2 ya wabunge nikayajibu. Swali la 3 sikuliona, mimi nikaondoka kwenye sehemu ya kujibia maswali. Spika akawa anamkaribisha mbunge kuuliza swali la 3. Mimi nilikuwa sisikilizi na naelekea kantini. Kwa hiyo nikatoka mpaka nakaribia nje, nasikia ofisi ya waziri mkuu swali. Nataka kuwahi kurudi, nakuta mama kashafika analijibu yeye lile swali. Kwa hiyo kilichotokea pale, ilibidi nimsubiri saa 7. Nikaenda ofisini kwake, nikajua nakwenda kugombezwa. Aliniambia maneno yafuatayo ambayo siwezi kuwasahau katika maisha yangu. Aliniambia, makosa yameumbiwa binadamu, umeteleza bahati mbaya, lakini hii ni kazi kubwa, kazi ya serikali, ongeza umakini. Kuanzia siku hiyo alinifanya niwe mtu ambaye kwa kweli kupitia yeye niweza kujifunza sana, na imekuwa msaada mkubwa sana katika kunikuza na kulea mpaka hapa nilipofika. Asanteni sana.